Stephen Zioka, KTN, kutoka eneo la Chwani, kaunti ya Kitui. Asante sana Stephen Zioka. Kwingineko mtazamaji, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonekana kumsuta rais William Ruto akidai kwamba kuna njama ya kumngatoa mamlakani na kuteua mtu tofauti kuwa naibu wa rais. Rigathi ambaye amekuwa ziara katika kaunti ya Nairobi anadai kwamba wabunge kadhaa wanatumika kumhadaa na kumkosea heshima, akiwataka Wakenya kuwa waangalifu na baadhi ya viongozi hao. Vile vile serikali ya kaunti ya Nairobi imejipata pabaya wakishtumiwa kwa mpango wa kuondoa wachuzi wa soko la Marikiti. Wananitisha mimi. Wakati watasema wabunge. Sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu. Na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu. Msitujaribu. Tumefika mahali tukaona kwari ya santi ya punda ni mateke. Kama Rigathi siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama Kimani wa Ishongwa ako level moja na Rigathi. Wena kubali ate vijana wa marika ya Kimani Ishongwa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo.